Mshindi wa makala ya mwaka 2023 wa mbio za kilomita 10 za Birell Grand Prix zilizofanyika Praha, Jamhuri ya Czech, Jonath Chepng'etich ana imani kwamba atashinda mashindano ya dunia ya barabarani ambayo yatafanyika mjini Riga nchini Latvia kati ya September 30 na Oktoba mosi. Mwanahabari wetu George Kieru alitangamana na Chepng'etich akiwa mazoezini maeneo ya Keringet, County ya Nakuru, na kuandaa makala Jungu kula spoti. Jonath Chepng'etich, mzaliwa wa kaunti ya Bomet, aligundua talanta yake akiwa katika shule ya msingi. Wakati huo akiwakilisha Kenya kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya ulimwengu ya vijana nchini Colombia mwaka 2015 na kuibuka nambari 4. Nilianza kukimbia nikiwa class 7. Alafu nikakata team nikaenda ngambo. Alichukua mapumziko ili kuendeleza masomo yake ya sekondari na baadaye kurejelea mazoezi mwaka 2021. Nikaanza kukimbia kidogo kidogo, alafu nikakuja hapa Keringet. Nilikuwa World Championship trial na nilikuwa number 4. Nimeenda Adidas, nimeenda Verona, nimeenda Prague. Baada ya kushiriki katika mbio kadha hapa nchini na ngambo, Jonath sasa anajibuaga kwenye mashindano ya half marathon ambapo anatumai kupeperusha bendera ya Kenya na kuleta ushindi. Jonath amejiandaa kuwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya barabarani ambayo yatafanyika mjini Riga nchini Latvia kati ya September 30 na Oktoba mosi. Nyota huyu analenga kuboresha muda wake bora wa saa 1:06 na sekunde 42 aliyoandikisha kama nambari 2 katika mbio za Praha mnamo Machi mwaka huu. Mazoezi yangu naanza 6 kamili. Na ninafanya mazoezi, nafanya ya asubuhi, nafanya ya saa 4 na saa 10. Mazoezi yangu kwa siku na cover 30 kilometers per day. For the last 1 month nimeona mazoezi yake imeenda vizuri, na vile nimeona hiyo team yenye tuko nao, tumekimbia nao wa Kenya wenzetu, so I hope wakienda pale wafanye teamwork as Kenya ndio waweze kuleta hiyo medali, maybe 1-3, ingawa tuko na Ethiopia but tumeprepare vizuri. Eneo hili la Keringet anakofanyia mazoezi pamoja na wanariadha wenzake lina sifa tele kutokana na hali safi ya hewa baridi na milima inayowapa wanariadha ukakamavu wa kustahimili mbio za masafa marefu. Hii kiwanja saa hii atuwezi train kwa hii kiwanja sababu bado ni matope. Sasa tulikuwa tunataka kabisa kama kuna usaidizi atusaidie, hata atu anze kwanza kukanyaka hapa hivi chini vizuri, alafu atutengenezee ma lens tuanze hata kutrainia saa hii. Tunyo anaweza tufanyia kwanza ni kutuwekea maram na wafinye, hiyo itatusaidia kufanyia mazoezi meantime as they plan for maybe watuwekee tartan in future. Mbali na ushindi mjini Praha, Jonath mwenye umri wa miaka 25 alitoa taji la Verona nusu marathon mnamo February mwaka 2023. In future nataka kukimbia 5,000 vizuri na nataka kukimbia 10,000 vizuri. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.